bila kujihurumia. Na kama ukitafakari sana ndani yako, utagundua ya kwamba asilimia 75 kama sio 80 mpaka 90 ya achievement yako haitokani na marafiki zako, inatokana na maadui zako. Ni wao walikukera, ukaamua kwenda kusoma, ukapata PhD, ukapata master's degree. Kama hawajakukera, usingeenda. Wako wapi washindi hapa ambao wananielewa sawa sawa hapa? Ni wao walikukera. Ni wao walikusumbua. Ni wao walikusema vibaya. Na niposa kila mara nakwambia kuna upendo wa kupendao ambao hautakusaidia, lakini kuna chuki wa kuchukiao ambayo itakusaidia na itakupeleka. Pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Haleluya. Zote zinaitwa divine connection. Ngoja niende taratibu. Hapana wa Yusufu kuwa waziri mkuu. Hakuna Yusufu kuwa waziri mkuu kama ndugu zake hawakuwa na ile divine connection ya kumtoa kwenye nyumba ya baba yake, kumvua lile joho la mabaka na dhahabu, kanzu nzuri, kumuondoa akiwa uchi ili aende mpaka Egypti. Akifika Egypti, hakuna mtu wa maana kama mke wa Potifa aliyemzuia, aliyemchingizia kesi ya ubakaji akamtupa gerezani. Maana ndio hao walikuwa divine connection ya kumpeleka mahali ambapo anapaswa kwenda. Unahitaji watu wanaokuchukia sawa, wanaokupenda sawa, lakini kwenda unaenda, kufika unafika. Mwendo wa safari, pigie Jehova. Nataka niwaambie, kama hutajihurumia, kuna watu ambao wanajihurumia hurumia, wanachanganya changanya na mastori. Usijihurumie katika kutafakari. Kama unafanya a very critical evaluation, usijihurumie. Tafakari kwa kina, utagundua msaada wako umetoka kwa maadui zako vibaya mno. Kuna mahali ambako adui zako wamekufikisha, usingefika hapo. Kuna wengine walikunyanyasa na nyumba ya kupanga, ukaenda kutafuta kiwanja nyumba ikiwa inanyesha. Wapo waliokusafuta, wapo waliokuzuia, wapo ambao walikubabaisha, kuna waliokufukuza, kuna waliokusemea mabaya, ukafika kama ulivyo. Lakini potelea mbali, bado ni watu waliokutengeneza, bado ni watu waliokusogeza.